Nimechoka ukizingatia wiki ijayo kuna mitihani. Nikwambie hongera. Nikuulize swali la. Uliza tujisikie free. Shoga yangu, si unampenda Shidi lakini kwa nini usifanye tu? Tazama jumba lote hili. Niko peke yangu tu. Mamako je? Nasiliana au narudi? Basi sawa nitarudi. Ah! Atakuwa ndo yeye. Anataka ndoa. Sikulala ama nitaka nifanyeje? Shidi kwani kuna tatizo gani? Niambie basi, shida nini? Ina maana kila nikija unawaza hivyo tu. Milioni 20 hivi. Milioni 20. Wakija kukubadilikia? Ulituambia? Ulitutafuta? Tafuta ndugu zake. Lakini una uhakika daktari mpenzi wangu atapona kabisa? Kumbe mwanamke mshenzi na malaya mkubwa. Unafikia tu kucheza filamu za ngono? Umemleta mzee, unajua kiasi gani amenidhalilisha? Kama ni mcheza ngono ni wewe, sijui yake asichanganye. Hebu toka bana, naomba ondoke bana. Wewe ndio uliamua kumdhalilisha mchumba wangu, sio? Mchumba wako? Leo mimi niende paka mgeni mwaliko eh. Nikijikwa hivi naogopa. We. Nani kasema maneno haya? Mama. Haondoke mzee. Langu nani anifutie? Japo nidanganye furaha.